Sasa kule kumpande mambo ya usalama. Nilisema tutakisha kwamba kila Mkenya ana usalama. Akienda kulala na lala bila wasiwasi ya kwamba atavamiwa usiku na majambazi. Hatuwezi kuvumilia Wakenya wanawawa hovyo hovyo na majambazi. Kutoka mpaka ile ina nini na kuna chochote nafanyika. Kama wewe umeenda kuvamia Wakenya na kuua watu, wewe mwenyewe utashikwa na utauawa. Sawa sawa? Eh? Tutahakikisha kwamba usalama imerudi tena eneo hili yote. Pale ambaye kuna shida ya mpaka, iwe ni Isiolo na Garissa, Isiolo na Wajia, au na Marsabit, au na Samburu, tuna njia ya kutatua hiyo shida bila shida yoyote. Na itatatuliwa kwa njia ya amani. Sawa sawa?